kuna jamaa yetu mmoja ndio alikuwa anafanya biashara Kariakoo, biashara vitambaa, anauza vitambaa. Biashara yake ikaenda vizuri, akafungua duka akahama, katoka Dar es Salaam akahamia Songea, akafungua duka pale la vitambaa. Basi biashara ikaendaenda bahati mbaya, ile biashara ikaharibika. Kwa hivyo haribika, akawa kama kafilisika, si ndio? Katika lugha rahisi. Akarudi zake Dar es Salaam. Basi jamaa sasa akawa na frustration zile za kufilisika, si ndio? Sasa siku moja amemtembelea rafiki yake Ilala. Kamtembelea rafiki yake, kakaa pale, kamaliza mazungumzo yao. Wakati anaondoka akawapewa mtu, akamwambia anamchukua jamaa ampe lift, wewe unaenda Kariakoo ampe lift. Akamchukua yule jamaa. Sasa jamaa akamwona yule jamaa kama ana mawazo mawazo sana hivi. Akawa anajaribu kumpigisha pigisha story. Sasa akapita mtaa mmoja Bungoni Ilala pale. Kuna msikiti alafu kuna kibanda wanauzaga maziwa. Kumbuka yule jamaa ana frustrations za kufilisika. Na akiona mtu anamsemesha semesha hivi, anahisi kama anamkera. Basi alipofika pale, sasa yule jamaa yule aliyopewa lift yule akawa anajaribu kutengeneza relation. Akaambiwa, "Muona hii sehemu hapa hii? Hii sehemu wanauza maziwa ya nyati." Sikia, kama umenipata? Anwar. Nimekubata hapo. Akaambiwa hii sehemu wanauza maziwa ya nyati. Yule jamaa akamwangalia. Huyu ananichukuliaje mimi? Unajua alichokifanya? Akapiga U-turn. Akarudisha gari kwa yule jamaa pale alipomchukua. Kwa yule rafiki yake. Akamshusha, akamwambia shuka, shuka, shuka. Sasa jamaa shangaa, huyu jamaa vipi? Mbona kanibadilikia? Akaambia shuka. Kushuka karudi ndani kwenye ile nyumba kwa yule jamaa yake. Akaambia sikiliza. Siku nyingine usiniunganishe na watu wapumbavu kama hao. Huyu jamaa ananifanya mimi mjinga bwana. Ananiambia eti kuna sehemu inauzwa maziwa ya nyati. Hivi anafikia mimi nyati simjui. Nani anaweza kumkamua nyati? Alifahamu mjinga huyo jamaa. Nani ana uwezo wa kumkamua nyati? Na tukumbuke nyati ndio mnyama anayeua watu kulikuwa ilikuwa Afrika. Sasa jamaa anaambia bwana, kuna mtu anauza maziwa ya nyati. Akaambia wewe usitanie.